kuwakaribisha ninyi nyote wanakwaya, hasa wageni wetu sisters na mapadri mabruda tunayo leo katika sherehe ya our founders, the founders day, siku ya wazindishi wetu Father John Marangoni, Bishop MT.STEFANO. Hawa wanafanya kazi pamoja kwa sababu walikuwa ndio tuko hapa kati yenu. Kwa hivyo ningependa kukaribisha Father atuongoze katika misa hii kwa sherehe hii. Karibu sana. Hawako wakufu wa milele
Tukisoma kitabu cha Yeshua
sifa za manabii, sifa za watu kama Abraham, watu kama Eno, wafalme kama Daudi, falme kama Sulemani, watu tofauti tofauti. Wale ambao kwa njia ya kipekee walikubali kushirikiana na Mwenyezi Mungu ili wasaidie kukamilisha mipango ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya binadamu. Waliweza kuitwa na Mwenyezi Mungu, walikuwa binadamu kama sisi, na walipoitwa na Mwenyezi Mungu wakaitika ile wito, wakaweza kujitolea. Mwenyezi Mungu yule aliyewaita kwa upande wake aliwaahidi kwamba atatembea pamoja nao. Alijua vizuri anawaita, anawatuma kwa watu, kwa binadamu, na alikuwa anajua vizuri watapitia changamoto tofauti tofauti, lakini aliwaambia niko pamoja nanyi, msikuwe na wasiwasi. Kwa sababu ya uaminifu wao na Mwenyezi Mungu, akaendelea kukua uaminifu kwao zaidi. Kwa hivyo hata hawa waanzilishi wetu wa shirika zetu, Father John na Askofu Sister Mazoli, jinsi walivyoitika wito na wakakubali na wakaamini kwamba yule ambaye amewaita ni mwaminifu, hivyo nao kwa upande wao wakawa waaminifu katika kazi yao ya uinjilishaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kazi ya uinjilishaji, sio kazi rahisi, kazi ambayo inahitaji kwamba ukishakubali ule wito, kila wakati lazima ujirudie, lazima consult katika maisha yako ya kusali, lazima uconsult kila wakati ili usije ukasahau ukaanza kufanya mambo yako. Hawa walikuwa wazee ambao ni wenye busara, walikuwa wazee ambao walijitolea, walikuwa wazee ambao waliweka imani yao na tumaini lao kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa maana katika jinsi walivyokubali waongozwe na Roho Mtakatifu, waliweza kuanzisha shirika zetu. Sio shirika moja ama mbili, walianza shirika karibu tano, kwa sababu ya jinsi walivyoitika wito na wakakubali Roho Mtakatifu aweze kuwaongoza, aweze kuwaelekeza. Ukikubali kwamba umeitwa na Mwenyezi Mungu na kwamba uko tayari kufanya mapenzi yake, unajipa mikononi mwa Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akuelekeze, Roho Mtakatifu akuongoze. Usije ukasahau uanze kufanya mambo yako. Na ndio kwa maana mwaka wa 2018 wakati ambapo Baba Mtakatifu alipokuwa akiongea na waseminaristi na wanovisi, aliwakumbusha jambo la maana ambayo kila wakati na sisi pia tunastahili kuwa tunakumbuka kila wakati, kwamba maisha ya utawa ama maisha ya kukua pale ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo amekuita. Usije ukasahau ukaanza kusema kwamba ulichagua. Sio kuchagua, ni kuitwa na ukaitika. Tumsifu Yesu Kristo. Mara mingi saa zingine, labda wakati ambapo katika ile ubinadamu unaweza kuwa saa zingine unasema kwenye maisha ni ngumu, Wakristo anakuambia usilie, usilalamike kwa sababu ulichagua. Hakuna mwenye alichagua. Maisha ambayo tunaishi sio sisi kuchagua, bali tuliitwa na tukaitika. Na hivyo hata wewe unapoishi maisha ya ndoa, sio wewe ulichagua. God is good. Sio wewe ulifanya nini? Leo unajua saa zingine mtu anaona mimi nimechagua maisha ya ndoa. Sio wewe ulichagua. Kama Mwenyezi Mungu angekupatia hiyo nafasi, unaweza zunguka ukitafuta mtu wa kuoa, uzunguke dunia nzima, dakika ya mwisho unarudi tu unakaa pale. Kwa hivyo sio mtu anachagua, ni wito. Mwenyezi Mungu anakuita, anakuambia fulani, ninataka unitumikie kwa maisha fulani, kama baba katika familia ama kama mama katika familia. Ninataka unitumikie kama mtawa wa kiume ama mtawa wa kike ama padre. Kwa hivyo ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu ndio anatuita, na ndio tuastahili kuelewa kila wakati.
and every one of us has a mission to fulfill. Kila moja wetu. Each and every one of us. Kila moja ako na mission. Kuna ile kazi ambayo lazima iwe kwamba Mwenyezi Mungu anatarajia aone jinsi tunayofanya. Kwa hivyo tunapoishi maisha yetu hapa duniani, tuwastahili kila wakati kuomba Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa Roho Mtakatifu, ili kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuweze kujua, kila mmoja ajue kwamba ninastahili kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia gani. Ninastahili kumtumikia kwa njia gani? Hawa wanaume wawili wazee, Father Marigoni na Bishop Sisto Mazoli, waliweza kujua na kuelewa jinsi Mwenyezi Mungu amewaita waweze kumtumikia. Katika maisha yetu, in our life, kila mmoja, there is a message that you need to carry to people. Kuna ujumbe ile ambayo unastahili kufikisha kwa watu. Katika maisha, in your life, there is a song that you need to sing to people. Kuna ile wimbo ambayo unastahili kuimbia watu. In your life, there is a charity that you need to practice or to carry out or to show people. Kitendo cha huruma ambaye katika maisha yako unastahili kutendea wengine. Na ndiyo kazi ambayo kila mmoja wetu tunastahili kuwa tunajaribu kutafakari kila wakati, tujue kama ni ujumbe, ni ujumbe aina gani? Kama ni wimbo, ni wimbo aina gani? Kama ni matendo ya huruma, ni aina gani? Ndiyo hawa Askofu Mazundi na Father Marigoni waliweza kuelewa. Walijitolea, wakazunguka wakiwa wanahubiri, na katika ile harakati ya kuhubiri they went an extra mile kwa kuanzisha shirika, ili kupitia kwa kazi ya mikono yao ikuwe kwamba kazi ya uinjilishaji ambayo Kristo mwenyewe ndiyo alianzisha hapa duniani, hiyo kazi iweze kuenea na iweze kuendelea kila mahali dunia nzima. Walijitolea. Walikuwa watu ambao ni binadamu tu kama sisi. Walikuwa na ndugu zao, dada zao, wazazi wao. Walikuwa natoka katika familia. Na walipoitwa wakaitika. Hawakuangalia nyuma, hawakurudi nyuma. Kwa hivyo tukiwa hapa siku ya leo, ni kwa ajili ya kurudisha Mwenyezi Mungu shukrani kwa sababu ya hawa watu wawili. Tunakumbuka matendo mema waliotenda wakiwa hapa duniani. Na ndio kwa maana tunaimba sifa zao. Kama hawangekuwa, labda tungekuwa hapa kama mapadri, tungekuwa hapa kama watawa, labda tungekuwa maisha mengine tofauti. Lakini at least for now, it is because of them that we are here as Evangelizing Sisters of Men. We are here as Contemplative Evangelizers on behalf of Christ. Because of them. That is one thing that we have to know for sure, and we cannot doubt. Na ndio kwa maana tukikumbuka bidii walioweka, juhudi waliokuwa nayo, walipitia changamoto kila wakati, lakini walibaki imara katika imani. Na ndio kwa maana katika somo la kwanza tunasema, na tuwasifu hawa wazee wetu, tuwakumbuke, tuimbe sifa zao. Siku moja ukiwa mzee, ujiulize, kuna kitu kizuri chenye labda watu wakikumbuka watakuwa wakikusifu nayo, ama wewe labda watakuwa na kukumbuka tu kwa mambo ambayo hayastahili. Katika maisha ya binadamu lazima kila mtu akumbukwe, aidha umefanya kizuri ama kibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo swali ni je, wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, labda nikimaliza safari yangu hapa duniani, in case watu watakuwa wakinikumbuka, watanikumbuka kwa njia gani? Kwa mazuri ama kwa mabaya? Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya mazuri waliotenda wakiwa hapa duniani. Walifungua roho zao, wakakubali Roho Mtakatifu iwaongoze. Na ndio kwa sababu tuko hapa siku ya leo tukiwa tunaimba sifa zao. Walizunguka kila mahali wakiwa wamejitolea kwa hali na mali, mpaka siku ya leo tumesema.
tumesimama hapa tukiwa tunawakumbuka na tunarudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Ndugu zangu, somo la Injili, Kristo amepatia na mfano kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini wakati wa usiku, watu walipokuwa wanalala, adui akaenda pale akapanda mbegu mbaya. Baadaye wakati mimea ilianza kuchipuka, hata magugu yakatoka pamoja. Mfanyakazi akaenda akamsihi, tung'oe hii magugu ili tupatie mimea nzuri nafasi ya kukua. Na akamwambia using'oe, wachana nayo iendelee pamoja. Ndio siku ya mwisho tutatoa mimea nzuri siku ya mavuno, na ile magugu tutafunga matita matita tuweze kuchoma. Ndugu zangu, Kristo mwenyewe ndio mkulima, yeye ndio mwenye shamba. Na kile anachoangalia zaidi sio magugu, anaangalia mimea. Kwa sababu alijua magugu ikitolewa inaweza ng'oa na mimea pia itoke pamoja. Kwa hivyo anajali maslahi ya mimea, anataka mimea iendelee vizuri mpaka siku ya mwisho. Kristo anatualika kila wakati akituambia upendo wake Mwenyezi Mungu kwa kila mmoja wetu. Katika roho ya kila mmoja kuna mazuri na kuna mabaya. God is good. Na Mwenyezi Mungu hata shughuli na mabaya ambayo tunafanya, anachoangalia Mwenyezi Mungu ni kizuri kile tunachofanya kila wakati. He is concentrating on the good that we do. He is not concentrating on the evil. Na ndio tunastahili kumrudisha shukrani kwa sababu ya kuendelea kutupatia nafasi. Anajua vizuri katika roho yako kuna mazuri, kuna mabaya. Anajua vizuri katika roho yako kuna mazuri, kuna mabaya. Lakini hashughuliki na mabaya, anaangalia kile kitu kizuri chenye uko nacho. Akiwa anaendelea kutupatia nafasi kwamba tukubali tushirikiane na yeye ili roho zetu ziokolewe siku ya mwisho. Hawa watu wawili tunaosherehekea siku ya leo, hata wao katika ubinadamu wao, labda tunaweza sema kuna yale mabaya walitenda na pia kuna mazuri waliofanya. Na Mwenyezi Mungu anashughulikia mazuri. Popote pale ambapo tumetangamana na watu katika familia, kanisani, wapi popote tunaenda na watu, tunaalikwa tusije tukawa watu ambao kila wakati tunashughulikia tu mabaya ya watu. Wewe ukiamka asubuhi ni mabaya chenye ndugu yako amefanya, chenye dada yako amefanya, hiyo tu ndio shughuli yako. Unasahau kwamba kumbe kuna mazuri ambayo pia na huyu ndugu, huyu dada ameweza kufanya. Kama Mwenyezi Mungu angekuwa binadamu kama sisi, nafikiri hakuna mwenye angekuwa naishi. Lakini kwa sababu ni Mungu na tumwache aitwe Mungu, ndio tunaendelea kuishi. Daudi alisema usikumbuke makosa ya ujana wangu. Na wakati wa Kwaresima huwa tunasema kama wewe umehesabu maovu yetu, nani amefanya nini? Nani amesimama? Lakini kwako kuna msamaha. Kila wakati unaendelea kutuvumilia, kila wakati unaendelea kutupatia nafasi ili na sisi pia tuchukue ile nafasi ya kujirudia. Hawa wazee tunaokumbuka siku ya leo, hata kama sikupata nafasi ya kuishi na wao kwa muda, lakini niko na uhakika kwamba kila wakati walikuwa wanajirudia. Walikuwa natambua wema wake Mwenyezi Mungu mahali ambapo wameanguka, wanaanguka wanaomba Mwenyezi Mungu msamaha, na Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na kwa upendo wake alikuwa anawajalia nafasi, alikuwa anaendelea kuwapatia nafasi katika ile harakati ya kuendelea na kazi ya uinjilishaji. Na hivyo na sisi pia siku ya leo tuweze kuiga mfano wao. Ni mfano mzuri ya kuigwa na kila mmoja wetu, jinsi walivyojitolea, jinsi walivyokuwa watu wa kusali, jinsi walivyokuwa waaminifu. Kuna ups and downs,
lakini hatustahili kwamba tuna capitalize on our human weaknesses every now and then. Kila wakati unapoangalia udhaifu wako, hakuna wakati ambapo utaendelea. Inatakikana at a certain point unaweka break, unasema yenyewe hapa na mimi nafikiri hii siku ya leo kwenye Mwenyezi Mungu amenijalia nimetenda mema. Sio kwamba niko hivi niko vile, hatutasonga. Kila mmoja wetu tunaitwa tuishi maisha ya utakatifu. Hawa ni padre wetu, Padre John Maligoli na Askofu Sister Mazoli, walijaribu kadri ya uwezo wao. Hawakuwa wakamilifu, they were not perfect katika ubinadamu wao, lakini walijaribu. Na mojawapo ya sababu waliweza kujaribu mpaka siku ya mwisho ni kwamba walitambua kwamba wao katika hali ya ubinadamu hawako wakamilifu. Yeyote yule ambaye anatambua kwamba katika hali ya ubinadamu yeye sio mkamilifu, atakuwa anaendelea katika ile safari akiwa anategemea nguvu zake Mwenyezi Mungu, akiwa anategemea kwamba Mwenyezi Mungu amshikilie, Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia mpaka siku ya mwisho. Na ndio kwa maana hata Mtakatifu Paulo anasema yeye hawezi jivunia kitu chochote isipokuwa msalaba wa Kristo. Na alitambua udhaifu wake, alitambua unyonge wake, na kadri alivyoendelea kutambua hivyo, na ndivyo neema ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inaendelea kufanya kazi katika maisha yake. Father Marigoni na Sister Mazoli, niko na uhakika kwamba na wao pia kadri walivyokuwa wakiendelea kutambua udhaifu wao na kukubali, ndiyo neema ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inapata nguvu na uwezo ya kufanya kazi katika maisha yao. Na hivyo na sisi pia tukiendelea kutambua udhaifu wetu na tukubali, ndipo neema ya Mwenyezi Mungu itaendelea kupata nafasi katika maisha ya kila mmoja wetu mpaka na siku ya mwisho tujipate mahali ambapo tunatarajia. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili yao, kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi. Tuko hapa kwa ajili yao kurudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa zawadi ya kila mmoja wao, jinsi walivyojitolea. Na tunapoendelea kufanya haya, kila mmoja wetu, hasa sisi ambao ni watawa, tujiulize, je, jinsi hawa waanzilishi wetu waliweza kujaribu kujitolea kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na sisi je, popote pale ambapo tuko kwa communities zetu, tunajitolea kwa njia gani? Tunajitolea kwa njia gani? Ama kwa zile mahali kwa communities kwenye tuko, ni shida tu na kupigana na kulia na kulalamika usiku na mchana? Lazima na sisi tumsifu Mwenyezi Mungu atujalie hiyo uwezo, kwamba tuvumiliane, tuendelee kusimama imara, kwa sababu changamoto lazima zikuwepo. Changamoto zitaendelea kukua. So long as we are alive, changamoto zitaendelea kukua. Hakuna wakati ambao miujiza itafanyika ikiwe kwamba niko hapa duniani na ninaishi ni kama niko mbinguni tayari. Changamoto lazima zitaendelea kukua usiku na mchana. But let us not capitalize on that. Hata hao Wakristo wenzetu, hao Wakristo wetu, popote pale unapoishi, maisha ya ndoa kama nini, changamoto lazima zitakuwa. But do not capitalize on that. Ukikwamilia hiyo, hakuna wakati ambapo utajenga hata familia. God is good. Lazima tukubaliane, labda katika familia mama amekosea kidogo, baba amekosea, mkae chini kwa unyenyekevu, mwambiane, mtu akubali makosa yake, mrekebishe, mfanye nini, muendelee. Msifu Yesu Kristo. That is the only way. Lakini ukikwamilia ile shida yenye mtu fulani alifanya mahali, kuna mahali utaenda, utabaki tu ukiwa unazunguka pale. Kwa hivyo na sisi pia mtusindikize na sala zetu, kwa sababu maisha ambayo tunaishi, mara mingi Wakristo wanatuangalia wanasema haya wanaishi maisha mazuri. Na maisha mazuri na mabaya kwa hiyo dunia. Sawa sawa? Eh, kila maisha iko na changamoto zake. Wewe jinsi unavyoona changamoto zako hapo, na mimi pia ninaona sana. Sawa sawa?
Ni venye uko na changamoto za ndoa, hutarajii kuwa na changamoto za padre ama sister. Na mimi niko na changamoto zangu kama padre, sitarajii nikuwe na changamoto kama zako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio tunaitana kila wakati tusaidiane kwa sana. Ninakuombea na wewe pia unaniombea. Not how wazilishi wetu, they were always encouraging us to pray for them. Especially wakati siku zilikuwa zinakaribia. Kulikuwa na ugonjwa fulani, Marengoni alikuwa anasema ni ugonjwa ya uzee. Hiyo ni ugonjwa yenye haina dawa. Ugonjwa yenye haina dawa. The only thing is just to continue praying for them. Na hivyo hata penye wako saizi, tunaendelea kuwaombea. Kwamba na wao pia, popote pale penye wako, kwa imani na matumaini yenye tuko nayo, Mwenyezi Mungu awajalie na waanze kutuombea hata na wao penye wako. Kwa sababu ni Mungu tu ndiye anajua popote pale kila mmoja anakuwa siku ya mwisho. Kwa hivyo siku ya leo tuendelee kuwakumbuka, tuendelee kuwaombea. Kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwarehemu na kuwaweka mahali pema penye mema. Na sisi ambao bado tuko katika hii safari, tuendelee kuombea. Ni safari yenye iko na changamoto mwingi, na kuna vile itakuwa kwamba tunakosa changamoto. Tuendelee kuombea, na tukiwa na imani na matumaini, siku moja tutaonana na wao uso kwa uso. Wakati ambapo tutakuwa tunaimba usana bila mwisho, tukiwa tunaonana na tuombeane kila wakati yale mabaya ambayo labda saa zingine zinaturudisha nyuma. Mwenyezi Mungu atusamehe, atupatie nguvu na uwezo ya kuvumilia na kuendelea kwa uaminifu. Tumsifu Yesu Kristo. Thank you.
Thank you.
tukiwa na moyo mnyofu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Na awe rohoni mwako. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ni vyema na haki. Kweli ni vyema na haki tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tumshukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya kushukuru na wanadamu kwa watumishi wako, unalistawisha daima kabisa kwa kulipatia nguvu mpya na unatujalia sisi ishara za hakika za upendo wako, lakini pia sisi wahimizwa na mfano wao bora na kusaidiwa siku zote na maombezi yao takatifu hadi mafungu ya wokovu yatimie. Kwa hiyo ee Bwana, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema ili viwe mwili
Amen.
Sister Mary, to my name, to talk about the way this is to our
Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema na yeye na kama kile tunajua sisi moja tulikaa sisi na mshonaji.
mabali wetu wote, watumishi wote na masista na kwaya, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kuimba na kusali. Kwa kuimba na kusali. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Rhoda Kisuru, nimekuja pamoja na masista kwetu Milomo, lakini mimi ni wa mkutano. Nashiriki mkutano sitakuleje asanteni kwa makaribisho. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio haki yake. Mimi ni Thomas Masika kutoka shirika la watafakari waeleza Injili ya moyo wa Yesu. Mwaka ambao inaelekea mwaka wa pili wa kusafia santeni. Yeah.
Injili ya Kristo. Milele na milele. Amina. Kwa majina ninakutambua na nahadhi wa Mungu. Hapa niko naishi. Injili ya Kristo. Kwa kuimba na kusali. Mimi naitwa Patron. Toka shirika Contemplative Evangelizers. Na nimekuja kukutana na baba rasmi na mtoto wako. Na vile vile wanajua mwalimu kati
walikufa hivyo. Ndio ulisikia sista akasema kwamba ilitubidi ili sisi zote kama shirika hizi tano tuwe pamoja tusherekee maisha ya baba mwanzilishi wetu Yeah.
wengi hasa si kama sisi tumepotea vipi apostle Jesus the evangelizers na zomeli na sisi tunafuata nyuma kwa wingi so na unajua kwa hiyo tunafanya mahali mengi hapa katika nchi yetu na nchi zingine za ndani na wakati majukumu yanarudi fanyeni majukumu yanarudi alikuwa na idea kwamba lazima tupate wamishonari wa Afrika kwa hapa kwetu hapa Afrika na akaona akaanza kueneza hili na ule alikusaidia ili kazi hii ishike ni kwamba na hiyo apostle Jesus 1968 wa akaenda pale akatoka huko mahali alikuwa akaenda Koroto mahali bishop system asonde alikuwa na pale apostle Jesus wakaanzisha mahali na vile vile wakati mwingine atenda kwa kwamba wakakuja hapa Kenya wakati Amina alikuwa na shida pale alikuja hapa Kenya ndio Bishop Sister Masoni and Father John Malikoni wote walikufa hapa Kenya la nata pale anakufa kwa sababu nikuwa pale na katika kueneza injili wao hawa walikuwa kama marafiki kifo imetuonyesha vile walikuwa marafiki katika kazi zao kufuata mwenendo wa mwanzilishi wao St. Chidobo Daniel Mboni na mimi wakati nilikuja shirika nilipata kama visual system wasome alikuwa so sijui mengi ninajua kidogo na kile najua ni kwamba walikuwa watu wa kufanya kazi hata wakati shirika letu linaanzishwa kwa hakika walikuwa wana exchange ideas on what to do the best in the Church of Africa for the salvation of souls in Africa. Na tukiangalia wakati Father John Malikoni alituanzisha sisi kama Contemplative Evangelizers and Diocesees aliona the Church in Africa has grown. Tuko na missionaries kutoka huko na hata hapa tuko na watu wamekuwa tayari wote ni missionaries na mzizi imeingia na aliona sehemu ikiyawekwa that is kutafakari contemplative dimension you understand that the contemplative dimension. Contemplating is the fullness of the presence of the Church. And that's why the alikuwa anataka kukamilisha kazi waliofanya. Na ndio akaona kwamba anzishe shirika linaloitwa Contemplate Evangelizers of the Heart of Christ. Na iwe kwamba si tu contemplate vile wale walikuwa wanafanya iwe the mind atop the mind of Africa. So ukituona unaweza kufikiri kwamba sisi ni watafakari kabisa. So na watafakari bado wanatembea, keep on moving up and down, and when we come to our houses that define us praying, living contemplative because it is from contemplation that we go to evangelize. That's why sisters, evangelizing sisters, evangelizing apostle Jesus, the shepherd, evangelizing. So kazi yao ilikuwa kazi ya kueneza injili. Nafikiri siwezi kumaliza yote haya tu ni machache ili mjue kwamba sisi ni watu na wafundishwa na hawa wengine bishu.
Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Mwisho kabisa ningependa kualika mahali ambayo tunafanya katika ibada ya misa takatifu, ajiintroduce then tupatie baraka ya mwisho. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndiye amani misa.